Na kwingineko ni kwamba baraza la wazee wa jamii ya Wasamburu limekatiza kimya chake kuhusiana na uvamizi na wizi wa mifugo ambao unazidi kushuhudiwa licha operesheni ya kiusalama kwenye eneo hilo. Baraza hilo linasema kuibuka tena kwa uvamizi kumetatiza usalama wa wenyeji na hata kulemaza uwezo wao wa kuendeleza shughuli zao za kila siku, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Boniface Baraza. Kuibuka tena kwa mavamizi mapya na wizi wa mifugo kunazidi kuwatia hofu wakazi, hali ambayo imeonekana kulishawishi baraza la wazee wa jamii ya Wasamburu kuvunja kimya chao. Kwa sababu tumesikia uchungu sana watoto yetu kupotea na mifugo yetu anapotea, na tumeachwa tukiwa maskini jamini. Sijui serikali anapendelea pande moja ama natuangalia sisi wote kama wananchi. Mimi kwa niaba ya Council of Elders, jamani tumechoka. Ninaposema sasa, tumepoteza watu 32 kuuawa katika area hii ya Samburu West. Na hata zaidi ya mifugo, ng'ombe 2150 zimeenda. Na msururu wa siku tatu sasa, watu wamekufa watatu, watu wanne including mwanajeshi moja ambao wamepata jeraha. Tarehe 13 mwezi wa 5 2023 kijana wa Lanokola akawawa. Siku ya 3 ambayo ni tarehe 14 ng'ombe sikaibiwa upande wa Roiborongare, ambaye mwanajeshi alipigwa risasi mgongo ikatokea kwa tumbo. Kulingana na mwandishi wa baraza hilo Christopher Lekailepi, wakazi wanaoishi maeneo ambako operesheni inaendelezwa wameshindwa kurejea shambani kutokana na kuibuka tena kwa mavamizi, licha kaunti hii kutegemea eneo la Malaso kwa uzalishaji wa chakula. Na hivi kwamba watu wamekuwa maskini, wameshindwa kurudi hata mashamba. Sasa hata governor aliweza kufanya juhudi kuwalimia mashamba, na sasa hakuna mtu atarudi kwa sababu hakuna mtu atastand usiku na mchana pale, maana hakuna usalama. By the way, shule pia zimetatisika na walimu hawako na watoto hawako. Johnston Loripe, ambaye ni mwenyekiti wa baraza hilo, ametoa wito kwa serikali kutumia mbinu iliyotumia kutuliza utovu wa usalama eneo la Baragoi katika kurejesha utulivu na usalama eneo la Samburu Magharibi. Serikali wale wanafanya kazi huko Baragoi, tunashukuru nyinyi 100%. Umefanya kazi ile umepelekwa kufanya. Samburu West, wale wako saa hii hapa waondolewe, wale wakuje huko wafanya venye wamefanya Baragoi. Katika kipindi cha chini ya juma moja, mavamizi matatu yameripotiwa, huku majangili watano wakiuawa katika visa vitatu tofauti, na baadhi ya wafugaji na afisa wa kijeshi wakisalia kuuguza majeraha. Baraza la wazee linapovunja kimya chake kufuatia kuibuka tena kwa mavamizi mapya, kile kinachoshinikiza ni kutaka mbinu iliyotumika eneo la Baragoi kutumika eneo hili tata la Samburu Magharibi. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.